Waswahili wanasema heshima si utumwa. Sote tuheshimiane. Tufanye kazi kwa pamoja. Wengi wenu mnajua mahali tulianza. Hawa viongozi wote hawa. Kina Jane hapo, kina Martha, hawa watu wote tulikuwa pamoja. Hawa wote kina KJ, all these people, we were together. Mnajua tulianza vile tulianza na vile Mungu ametusaidia. Tumefika hapa sio kwa bidii, sio kwa kujua, ni kwa maombi. Mungu ndiye ametufikisha hapa. Jameni tusije tukasahau vile tulifika hapa kwa maombi. Na tulikubaliana na nyinyi sote tukiwa pamoja ya kwamba tunataka kutembea pamoja. Na mimi niliwaahidi, and I intend to keep my promise. Mimi niliahidi hawa vijana, mimi nitawalea. We will mentor them so that they become better leaders tomorrow. Better than us, even. We will be very proud that we mentored people who became better than us. Because that is the surest way of having a greater nation tomorrow. So, musikuwe na wasiwasi. Naona mnapata wasiwasi kidogo. Musikuwe na wasiwasi. Unajua, hawa wanajua, wakati tulikuwa tunapangana pale, tukapangana, nikaita wabunge hawa, nikawaambia sasa nyinyi wabunge, kwa sababu tumepangana vizuri, mimi nataka munitafutie, mnaona tutapangana namna gani, tuwe na deputy wa kunisaidia. Hawa wabunge wakaongea, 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 nikaona wananielekeza kwa vijana. Wakaniambia kijana mzuri, fulani ni mzuri, kijana fulani ni wabidi, kijana fulani ni wanamna hii. Lakini mimi niliwaambia hapana. Wacha mimi nipangane na huyu Rigiji. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Kwa sababu huyu Rigiji ni mtu ya rika yangu. So tunaweza kupangana na yeye, ndio tuweze kusongesha mambo mbele. Na niliwaambia hawa, hata kama nimesema, sijakubaliana na nyinyi kwa wale vijana mlikuwa mnapendekeza, lakini hata nyinyi hatutawaacha, tutawamenta pole pole. Ndio leo, mimi nafurahi sana kwa hawa vijana. Niko na vijana wabidi. Kwa hii kamati yetu ya bunge, tuko na vijana wengi, na wanafanya kazi mzuri.